Yes. Hiyo kitu ya moto. Kuna moto lakini Wanataka kutumia swaje lakini ana vitu kwa wewe. Lakini si unachora hapo hiyo basi. Itakuwa inakunywa kwa hii hapa. Zunga pale Simanja yako ina siku. damu zimeka Sini ya biashara tu. Siku hiyo tulivyo jamaa kwa alafu utaona chake. Hapa mali hapa kwa jua kali hapa. Hizo. kubeba. Sasa bangi. Bangi kana ile sana sababu. Sasa zile unaona nikiwa kazi hapa hivi ni ngumu. Mana nani Afiq? Baik. Anaosha amrudisha na ama
What the Ih. Kaya bado. Mabaya wana. Hata kama imeguduka. Hapo. Basi. Hii ile ni tulichana ile siku ya mradi. Iko kama manda kuipilia. Roka ndio. Hapa ni mama. Wanajipanga hivi. Pata tumo, pata tumo. Namwambia mzee kutaka kwa Maisha. Kama yukide. hii chini. Hapo. Sasa kwa hiyo kuleni sasa sema tukate tena mpasani Itakuwa inapita aje? kutoka hapo tunapanga Ya, ya, Nikata. Kama nikitokelea hiyo kitu za sasa kuna shida na nini?
kwa msaidia hapo. Ukigusa tu hiyo live. Kugusa ya report live na Gonga. Kama hii box sasa mbona hawana kuja? hiyo haiwezi kufika mahali, hakuna mahali tena. Unatoa tu hivyo baadaye akitumia moja kama mstari. Extension, right? Yeah, extension, yeah. Hapa tunaweza tumia flex ikuje hivi hapa flex somewhere. Sasa leta flex. Rudisha step moja, umeanza kazi handover. Lazima tuweke kitu kama sana.
Left leo. Left. Single. Step. Yeah. Halafu jamaa mlikuwa umesema tatu sawa. Niulize. Yeye ndiye Rudi anasema rudi ndio tukuje tuongeze hata pin mbili. Sasa ilikuwa ni jibu la ilikuwa imeenda na 4x6 na 2x50 ndio ndio kasarani tukarudisha kama ni hapa moja lakini kikabio asiende kwa sababu barabara mbaya kwenda utaongeza wale ya 13 kitu kwa 13 sasa wanaongeza kwa 13 kwa kuanzia kile kwa 13 sasa ni ndio wale zingine kama kwa msema yuko mzuri niliombea na yeye vizuri mara nyingi na najua sasa tutasalimia
wewe jamaa. Kushua hizo itatosha. Kushua itatosha. Nini niko hapa kwa mama. Kama unataka tumalize iende lakini wewe jamaa. Unaona? Yeye jamaa alikuwa anasema moja. Nataka mwanzo kwanza. Ndio chafu nilika. Evidence. Ndio kwa sababu kesho mngaiki na kama mkute kama mtafuta. Ndio mfungo hivi sikapodi. Kesho tutakutuma. Jioni kwa masaa kesho. Kitu wapi? Hiki ni kubwa sana na size. Si Siye yake ni ndogo, ndio maana nimeweka hivi. Sasa ni kandogo. Hata Yesu tu. Sasa bado na ananifikiria ndio ana hata hii kitu ni nono. Nono sana. unajua wewe. Maana tunaona ni kadogo. Sasa waanza Aje ama tu drill zingine. hapana. Nini? Unajua hiyo fight. Sasa hii Usifunge na hiyo yako. Hii yake ndio kazi. Ilikuwa inaenda kadogo. Potesanga hiyo. Sasa
Huko tena hapo unaona naomba tukitaka wameweka neno huko watangoja wadogo. Nikawaambia bwana, nikitaka kesho muulize mwenyewe huko, sitaki maneno. Utadili na huyu. Basi. Hata leo wanadili na huyu. Kuna dili na huyu kama. Si kuna mwenye naye. Sasa like inaingia na toe na na kwamba neutral life ini ya kutoka sasa watu tumeweka alama kidogo. Inafaa iwe neutral hapo. tuko mbele. Nikate na hapo sasa.